Hello guys, leo ninawapa huu mkeka mapema kwa sababu nahitaji kila mmoja aweze kutumia huu mkeka na tuone tutafanikiwaje. Lakini kitu pekee ambacho ni cha msingi, nahitaji wewe uweze kutambua jinsi gani unaweza ukafanikiwa na namna gani unaweza ukaacha woga na ukafanikiwa. Sasa nisikilize kwa makini sana jamani. Mimi mara nyingi ninapotoa hii mikeka, sio kwamba nawapa tu nyinyi, mimi mwenyewe huwa na beti. Kwa hiyo ukiona mkeka nimewapa na umefeli, hata kama ni timu moja, hata kama ni timu mbili, ujue tumefeli wote. Sawa? Ujue tumefeli wote. Kwa hiyo kitu pekee unatakiwa kuzingatia, mimi natumia hii ni Palipesa. Hii ndio ninayotumia. Na nina sababu ya kuitumia hiyo, kwa sababu kuna vitu ambavyo mimi navipata humu na rizika navyo. Mara nyingi acha nikufafanulie kwanza kidogo. Mara nyingi hizi app huwa ziko hivi, yaani pindi wakiona umewala sana, huwa wanatafuta namna ambayo ya kurudisha hela yao kupitia kwenye akaunti yako. Kwa hiyo watakuwa na kulocate ili wewe usiweze kupata zile game ambazo unahitaji wewe kulingana na uchambuzi wako. Wanajua utaingia tu tamaa, kuna odds utazichukua ambazo zitakupa wewe hasara kiasi kwamba mpaka kurudisha kiasi cha pesa ambacho wao waliliwa kupitia akaunti yako. Sawa? Kwa hicho kitu inabidi kuwa makini sana. Mimi nitakupa hizi odds leo. Ni game mbili tu nawapa. Game mbili tu, lakini hizi game mbili kama ukizitumia vizuri basi unaweza ukafanikiwa kupitia hizi. Lakini mimi huwa siogopi kuliwa kwa sababu huwa nakula sana. Na ndio maana huwa siogopi kuliwa. Kwa sababu nakula sana. Na usiku zote ukitaka kula utakiwi kuogopa kuliwa. Yaani unapoweka mkeka, wekea tu kwamba mimi kama nimeshatumia hii pesa, lakini ikirudi imerudi, ikipotea imepotea. Hiyo ndio maana ya prediction, kwa sababu hatuna uhakika wa 100%. Sasa ngoja niingie kwenye hii app ambayo ni Palipesa. Link itakuwa kwenye description ya hii app. Kama utakuwa unapata kazi kuitafuta, link itakuwa kwenye description hapo. Lakini pia nitaweka na link ya group la free. Sawa? Nitaweka link ya group la free ambalo hilo utajoin. Nitakuwa, ila angalizo, sipendi niweke group la free mtu anajoin free alafu kuwe kuna conversation nyingi, yani kuwe kuna maneno mengi. Huwa sipendi. Mimi napenda ninapoweka ticket itumie, hujaitumia basi rizika. Sijui hivi na hivi na hivi, yani mashinikizo huwa sipendi. Nitaweka link ya group kwenye description ya video hii, alafu ukiweza utajoin huko, tutajua nini tufanye huko kwenye hiyo group la free. Sawa? Mimi katika game hizi mbili ambazo nimezichagua, kuna namna ambavyo nataka nifanye kwenye hizi game. Sawa? Kuna namna ambavyo nataka nifanye kwenye hizi game. Sasa nafanyaje? Ukikurupuka utajua wewe, kwa sababu mimi nataka nikuelekeze namna ya kufanya kwenye hizi game. Hizi game zinacheza saa 4. Zote zinacheza saa 4 kamili. Lakini huu mkeka nitakuonyesha pia huu mkeka mimi naweka shilingi ngapi. Huwa siwekagi wazi, lakini acha tu leo kwanza niweke wazi, kwa sababu hii inakuaga ni secret yangu kwenye mambo ya betting. Huwa nawekaga secret. Huwa sipendi kuonyesha account ambayo mimi natumia kutabiri ni muonyeshe na mwingine. Huwa sipendi kwa sababu najua. Lakini mimi acha nifanye hivi kama motivation kwenu, alafu tutaona itakuwaje. Lakini sitajali hata kama ukichanika. Lakini huu mkeka ukiutazama huu, kwa machaguzi haya tu niliochagua ya mwanzo, kabla sija edit hapa, tayari una 1% kubwa ya kupata matokeo hayo. Sawa?
maanake hii ni odi mbili ya 41. Tayari una asilimia kubwa ya kupata matokeo. Sasa nitaangalia, je, nitaweza kuedit hapa mpaka nipate odi mbili kamili au niache hivi hivi? Ndio jambo ambalo linaweza likakufikirisha. Kwa hiyo lazima usimame kwanza kwenye ile odi ambayo wewe unahitaji. Acha nitazame kwenye hii Atletico Madrid nione, je, nina uwezo wa kufanya editing hapa nikawa tofauti na ile ya mwanzo. Nikiweka hii napata odi ngapi? Ngoja nijaribu. Nikiweka hii napata odi moja ya 80. Umeona Manake bado haijafikia kwenye ile odi mbili ambayo mimi naitaka. Kwa hiyo hapa inanilazimu nirudishe pale pale kwenye over 2.5 kwenye hii game ya lazima uangalie value ya huo mkeka. Value ya huo mkeka ikoje? Sawa? Yes, imerudi pale pale. Kwa maana napiga mahesabu niweze kupata faida nusu kwa nusu. Ndio ninachokihitaji mimi hapa. Natafuta nipate faida nusu kwa nusu. Na huu mkeka mmoja unaweza ukawa ndo huu wa kwangu kutwa nzima siku ya leo nikasubiri kesho. Yes, ni formula ambayo ni very simple. Umeelewa mpaka hapo? Nikija kwenye PSG, je, PSG ana uwezo wa kupata magoli matatu? PSG peke yake, maana mwenye uwezo hapa wa kushinda ni PSG. Je, tutazame PSG yupo ugenini. Ana uwezo peke yake wa kupata magoli matatu? Jibu hapa linatueleza kwamba ana uwezo wa kupata magoli matatu ikiwa pointi ya 1/65. Maanake uwezekano huo anao. Umeelewa? Maana goli 2 na 1/19 wa ugenini peke yake. Lakini hii anaweza akatoa hata magoli 4 peke yake. Sasa hatuangalii hivyo kwa sababu huu mchuano ambao wao wanacheza ni mchuano ambao sio muhimu sana PSG akaweka full squad. Yaani lazima uelewe hivyo vitu kwa sababu haka ni kakikombe tu fulani hivi. Sio muhimu PSG akaweka full squad akiwa anacheza na hawa Seto hawa Seto Wanderers tunasema ni wadogo sana kwa PSG, wadogo sana. Je, ataweka squad yake ya kwanza? Maana kijibu linaweza likaja hapana, anaweza asiweke squad yake ya kwanza. Tukirudi kutazama yeye ushindi hapa ana 1/13. Sasa 1/13 ni ndogo. Ni ndogo sana, lakini kwa watu ambao wanaweka high stake ni kubwa. Sasa mimi natafuta ubora. Wapi pana ubora na uhakika wa kuweka hii. Maanake kama atashinda huyu wa ugenini ambaye ni PSG, maanake ana uwezo wa kupata goli 1. Je, au ana uwezo wa kupata goli 2? Ndio kama unavyoona hapa, goli 1 au goli 2. Tukisimama kwenye goli 3, maanake anabaki na ile pointi ya 1/65. Lakini goli 2 ana uwezo wa kupata. Sasa tunaweka goli 3 kwa sababu ana uwezo wa kupata goli 3. Hatuweki goli 3 kwa sababu kwa sababu ni lazima. Hiyo hamna. Kwa hiyo hapa mimi naweka hii hapo 100. Yes, ni M1 hiyo. Hii ni 1,000,000, alafu unakula 2,241. Sawa? Yaani 2,415 maana yake. Sawa? Ina maana hapo tayari, ngoja ni stake kwanza huu, alafu
tayari nimesha stake, ndo huu hapa mkeka wangu. Milioni 1 kula milioni 2,415,000 kama unavyoona hapa. Sasa kitu pekee ambacho unahitaji kuzingatia pia, simuona hizi ni game mbili. Mimi hapa nimefanya kama hii hela nimefanyaje, nimetumia, si ndio? Tufanye nimetumia tayari, ila nikipata, manake hii 1,400,000 ya juu ambayo ni ya juu kwa siku ni kiwango kikubwa sana cha income. Ni kiwango kikubwa sana cha income kwa siku. Kwa hiyo manake ukitembea na staili hii kwa muda wa siku 7, hata kama ukafeli siku 2 au siku 3, bado wewe unakuwa una faida. Hicho ndicho ambacho mimi namaanisha kwamba lazima ustake kwenye plan. Yaani usimame kwenye plan yako wewe ambao unahitaji kufanya. Sawa, ngoja nikupe kwanza booking code ya hii. Hii hapa ndo booking code ambayo ni 6GQ3X. Hii hapa hiyo ndio booking code ya mkeka huu. Sawa, kwa hiyo unaweza ukatumia booking code hii ukapata hiyo, au ukatafuta kwenye hiyo nani. Lakini nataka uelewe kitu kimoja. Sio rahisi. Ngoja niseme, nikuonyeshe kitu hapa. Ngoja. Sio rahisi kuwa na dashboard kama hii. Sawa, sio rahisi. Mnaelewa? Hiyo ni T-shillings. Sio rahisi kuwa na dashboard kama hiyo. Ni lazima kuna kazi kubwa imefanyika hapo. Sawa? Ndo kama unavyoona, kwa mfano hii ticket ambayo nimeweka hapa, wewe unaweza kaona ni kawaida, lakini tazama, nimepigwa hapa hii 50,000 odi 14, nimepigwa hii 100,000 odi 5, nimepigwa hii 50,000 odi 3. Sasa hii sumona ni shilingi ngapi? Kwa hiyo mimi nikija nikipata hii 2,2,4,00,000, maanake hii nikiipata itakuwa imetoa maumivu ya hizi tiketi 3 za hapa chini. Je, endapo ikiwa kwenye muendelezo wa siku 3 itakuwaje? Umeelewa? Kama hii 50,000 nimeweka, hii niliweka jana single game tu hii. Umeona 50,000 ikaja 190 na ni single game tu. Kwa hiyo kuna wakati unafanya vitu vya kawaida lakini vinakupa matokeo. Thank you so much.